Hello guys, thank you for tuning in J Media Network Television. Of course, it's the online TV number one. Kwa sahi tumewaletea habari motomoto kutoka upande wa Serem ambapo kumetokea hii accident ambapo kumewacha na mmoja akiwa na majeraha. Though hakuna mmoja amehaga dunia na tuko na mmoja wetu hapa mwenye alikuwa hii nini shiti kiendelea. Tunataka azidi kutueleza vile mambo ilikuwa. Habari yako madam? Nzuri sana. Mambo ilikuwa aje? Kulikuwa kuna nyesha, sasa barabara ilikuwa imeteleza. Huyo jamaa alitoka juu. Okay. Hakuwa kwa ile speed mingi sana but yeah. Nadhani ni ile kutelezewa barabara. Okay. Ndio alifanya akaslide, yeah. Slide ndio yeah. Akakonga hapa yeah. Na hii gari kovatan. Okay. Ikaangalia juu penye ametoka. Yeah. Ndio vile ile inatoka juu. Ilikuwa inatoka juu. Okay. Ndio ikagonga hapa na kukatan. Yeah. Kutan. Yeah. Ndio ili overturn ndio huyo akamwagika huko huyo mwenye ameumia alitoka na hiyo side nyingine. Okay. Ndio akavuruta huyo mwingine tena akamfuata na hiyo side. Oh. Eh, driver ajaumia. Hawakuwa kwa ile speed yenye naweza sema speed ilikuwa mbaya. Speed ilikuwa tu mzuri wewe utelezi wa barabara na iko ana vile iko sharp. Oh. Wow. Na imetake how long our askari naona hapa kufika? Ah, maskari wamekaa. Tumekaa hapa almost 1 hour ndio waonekane. Lakini hao walienda hospitali immediately. Oh, huyo alipelekwa hospitali immediately. Alipelekwa hospitali immediately. Okay. Eh, kulikuwa na gari yenye ilitoka chini. Bila aliwaona tu, okay. Akawabeba akaenda na wao. Okay. Mm. Oh, hiyo ni mzuri. Hiyo ndio tulikuwa tunataka kujua. Kwa hivyo already ashapelekwa hospitali. Eh, huyo ashapelekwa hospitali. Amehudumiwa. Na familia yake ishapigiwa ama simu yake labda imekuwa inaweza kuwa imepotelea hapa ama hiyo hajapata kujua. Hajapata kujua kama simu alikuwa na lakini walienda na kila kitu ndio walituachia tu gari wakatambia tuachungie wakafunga hiyo driver akafunga akaenda hakuna mwenye ameitafia na gari yao driver already alikuwa ashaenda alienda alienda na huyo mwingine akienda kureport na apeleke mwenzake kwa hospitali. Oh. Wa ni sawa sawa. Hiyo ndio tulikuwa tunataka kujua na at least kama ameshapelekwa hospitali na muona at least anatembea tembea. Na hudumiwa. Ni kuonekana ajaumia sana labda ni maumivu. Ni maumivu yetu ya mwili. Na hii place ni accident ufanyika ama ilikuwa tu leo tu? Ah, accident ufanyika hapa especially wakati wa mvua. Hii area tu? Hii area yote kufika hapo tu. Accident ufanyika hapa especially tu wakati wa mvua sana. Mm. Na shida inakuanga ni hiyo kuteleza ama shida inakuanga nini? Hatujui ni vile barabara, formation ya barabara ama ni nini. Kwa sababu hata kwa kiangazi unaitapata mapikipiki zimeanguka. Sasa mtu lose control akitoka huko juu, unasikia anasema, nimefika kwa hiyo kona imenichanganya. By the hapo inaonekana hapo inakaa sharp kona. Hii kona ndio inawatatiza. Kwa hivyo kutoka kwa mlima, unatoka juu na mlima ukikuja unapatana na kona. Okay. Alafu mtu unajipata tu kwa ndani ya mtaro. Oh. Hii si ya kwanza. Oh. Mingi. Kwa hivyo ikiwezekana serikali iweke bumps kuanzia juu, nimeona hiyo saidia juu yote. Hakuna bumps at least inakuja inaweza saidia. Hakuna pump na sijui barabara ilifaa turekebishe, barabara ilifaa isonge huko ndio at least hii kona isikuwe sharp hivi. Okay. Sisi tunaona ni kama barabara haikutengenezwa vizuri. Eh, juu hata ukiangalia ni sharp kona. Na pia ina bumps na pia mteremko yote. Wenyewe kwanza gari ikiluzia balance ama hapa ikiluzia balance hapa ama iluzi nini? Unaweza ona ta gari inaenda juu lakini unapata inaanguka huko. Sasa sisi tunaona ikipandia juu. Eh. Hata juu magari huanguka. Sasa sisi atupi. The other side oh. Eh. Na unapata imetoka chini inaenda inaanguka na. Sasa na inatoka juu. Na sasa sisi spot ama ni auto traffic ita auto spot ama itakuwa nini? Sasa sisi tumeiweka hivyo. Lakini ni wakati wa mvua peke yake. Wakati wa mvua sasa ndio mingi kabisa. Kwa hivyo pia wakati ambao kuna mvua bado zinafanyika hivyo. Sasa hiyo ya wakati wenye kuna mvua ni mapikipiki ndio zinaanguka sana. Oh, pikipiki. Pikipiki huanguka hapa sana kando wakati wenye si wa mvua. Wakati si wa mvua. Kwa hivyo hapa accident kwa mwezi ama kwa mwaka huwa mna count several. Kwa mwaka huwa tuna count several. Unaishi kwa mwezi? Mimi naishi hapa nyumba yangu ndio. Hii ndio nyumba yako? Kwa hivyo kuziona tu unazionaga karibu. Nazionanga. Hii yake hapa ndio kwangu tu karibu. Eh. Hata tu kuja tusaidie tuone kama mtu ameumia. Tuna organize aende hospitali. Wow. Kwa kuuliza kwako labda ama kwa maoni yako unaweza taka serikali ifanye nini? Kama kwa hii barabara.
wakuja wasewe vizuri barabara yone kama imejengwa vizuri juu sisi tunaona ni kama ya barabara haikujengwa vizuri baadhi watu inakaa wasewe hii barabara vizuri waone kama hii barabara imejengwa vizuri na pia juu shida iko tu hapa kwanza kwa hiyo mteremko kwanza hapo ndio kufika hapa hivi ndio shida iko hapa that means hapa hivi kwa hii kona kuna shida fulani lakini hatujua shida ni nini but na, hapa waangusha watu okay na hizo nyakati zingine bado huwa wana respond haraka nini maaskari ku respond haraka ama wanakauyanga tu kama kawaida yao sometimes ana respond haraka lakini sasa vile huyo alienda inakaa walikuwa wanataka aende hospitali kwanza ndio wao wakakuja lakini wa kwanza walikuja hao wenye wamekuja saizi ni wa pili lakini kitambo wana respond hata sometimes wanakuja wanapata kwa ndani wanatusaidia wao wanaenda na yeye hapo kituo chenye cha polisi kiko karibu kiko kama kilomita ngapi almost hapa ni hapa tu Serem police station oh Serem police station si mbali sana oh sio mbali sana ni pati bob pikipiki pati bob pikipiki utimiza watu kutekwa nao walikawia sana na pia wanaweza kuwa wanakosi maumivu kwa labda kwa accident na kwa mambo yenye yamefanyika oh sawa mam nimeshukuru sana naitwa John of J Media Network TV na nimeshukuru sana na hayo maoni umesema pia serikali ikionelea ifanye hivyo itakuwa ni kitu mzuri hiyo video yangu naenda niweke kwa YouTube na niko sure itawachiwa na watu wengi so serikali ikiona ni vizuri ilete ni hiyo nini yake ilete bumps hapo upate madam unataka kutuambia kitu karibu kipata una ama unaogopa acha kuogopa ipate kuongeza bumps hapo upate at least hapa accidents imepungua itakuwa ni kitu mzuri kwa hivyo nimeshukuru sana na Mungu akubariki kabisa nimeshukuru sana mama okay guys thank you for having tuned in leo nikulisema niko hii kaunti ya Vihiga ya Western nilikuwa nawaletea habari motomoto zenye ambazo zimenipata kwa ghafla kama vile mnaona hii gari yenye imepata accident hapa ndo hii imeletewa hii crane ya kuvuruta na yule mwenye alikuwa anasema ameumia ndo yule pale bado unaona anatembea tembea alikuwa ashakimbizwa hospitali na huyo mwanamke mmesikia hayo maoni ametoa ya kusema hii barabara vile iko haina bumps but pia serikali kionelea ni vizuri yake bumps ili accidents zikuwa zimepungua itakuwa kitu mzuri sana so guys thank you for having tuned in it's me John of J Media Network TV and J Media Network TV it's always one world one love And now.